Tumeshayaona, tumeyasikia, tunajua tuko msimu wa elections na tumekuwa na maneno mengi ambayo yasiyofaa, matamshi kutoka wa politicians ambao wanawania viti tofauti. Hapa Garissa Township tunajua is a very fragile town na tunataka uchaguzi uwe uchaguzi wa amani ambao hauna chuki yoyote kutoka mwanasiasa yote. Tumeshaona wanasiasa wakitamka matamshi yasiyofaa, matamshi ambayo yanaweza kutenga jamii. Na hii ni kura iko kwa watu na ni wajibu wetu tukiwa wanasiasa tuulizane kwa upole, kwa unyenyekevu, badala ya kutumia matamshi yasiyofaa. Jana tumeona maneno ambayo haijatupendeza, lakini nawahisi, nawaomba, kama unajua wakati wako maisha, kubali. Na kama unajua uko na stamina, endelea. Hii kitu, hii vote iko kwa wananchi. Huwezi ukalazimisha ukupigie kura. Sisi tunasema hiyo undugu ndio iko kubwa kuliko hata hii kura. At the end of the day, we shall remain brothers and sisters.